Nimekupa mfano hapa. Mtu anaweza kaimba ni nyimbo. Baya alieleweki. Kila mtu alisikiza, kila mtu alipenda. Ukipanda bajaji unasikia, ukienda kwenye isi unasikia. Ukisafiri kwenye basi unaikuta. Ukienda kila sehemu ina trend. Ina trend ya nyimbo ina maadili. Haina maadili, haieleweki, haina ujumbe wowote. Unafikiri nini? Wamerelease kitu ndani. Unafanya biashara yako imekauka tu, imekaa simama yenyewe hivi. Haina hata nguvu ya ziada nyuma yake. Huwezi kwenda. Lazima kuna nguvu ya ziada nyuma yake ambayo ni kibali. Haleluya. Wenzako ukifika asubuhi hawanaga aibu, wanawasha kama moto fulani kanatoa moshi pale kwenye duka lao. Wanaweka pale. Unafikiri wanafanya vao wanataka harufu nzuri? Wanataka. Wote mnamiminika pale wa Pentecoste. Wapo mmejazana. Alafu nakuta mtu mwenyewe mhudumu hata ana taharaka, anafuata ratibu na muondoki mekaa tu. Anakaa basema hiyo nani shilingi ngapi? Hii 7000 huko ana chat. Wote tumejazana pale. Nikupe au ueleweke, endelea asubuhi. Wote tumejazana. Unajui nini wamefanya? Wametafuta kibali. Bwana asifiwe sana. Ukiamka unapoenda kazini kwako asubuhi, rap unafika kwa unafunga mlango kwanza. Usikimbilie kufungua. Wewe unafungua unajua mimi natoka wapi mtu wa Mungu? Funga kwanza kama mlango, ingia ndani katika jina la Yesu. Ninawaita wateja kutoka Mbiki, na wateja kutoka Mbiki, kaskazini na kusini, kila mahali, maana maandiko yanasema Bwana atakuletea watu wa mataifa kwa ajili yako. Waje kwenye biashara hii. Nunue hapo. Unahitaji kibali. Kufungua biashara ambayo watu wengi wanafanya, unahitaji nini? Kibali. Hata kama hawafanyi wengi, unahitaji nini? Kibali.